Aha, neche chukwe chaisa, siri kakaku nonole. Yes, sir. Echi umulo chituuse. Aye kulu notiri kwendo umulire mu Uganda. Ndikuwe na kutuwala musi na kuluya. Musi na kuluya. Buti ensi jo sala woyona yona, jenjo kutuwala mu. Buti, London, America, Boston, Australia, Brazil, woyenda wona wona, wengutuwalida. Baba, ori serious? Anima. Nganja kukulida nenoni. Njia kukulida noni yontemu, hapa kozi, hapa kunaza, kubuika, hapa kusenya, hapa kuwemeda, hapa kulambaza, hapa kubeka. Ungabali kula bida bida bidi. Paka mwusi njoli kwendo kujama. Baba, oli kuntua speed speed. Tushoke tutiame. Londa kwensi joyenda. Wenda kutualewa. Baba, ansa zeo. Kanje msudani yeo mambuka. Pacho lonze kusudani. Okusinza kubia tusoma kuisomedo. Sudani yeo mambuka ansi nungi. Nibuo bango oliji kubaku mapuoti. Obo nanga mapu ya yon si nungi. Kanje msudani yeo mambuka. Be chizira uzivu. Nzebu tichendi jokula. Leka nkubida ba Interpol. Balete noni. Eja kwa gana kusaibu gembe. Wete geke. Ojirewe Sudani. Hey, baba. Ese nte dodono dona. Wadito idewo. Tiakoba ntine wandisa kwa nukis beti. Ichuwa chinko. Nganko isa promo kodi ya swenge. Chone chuwa chinko. Mampa siyando di pasanti buna sikubwere. Yes, sir. Buti bulirwensi ba mpira. Mbansigeza kunoga chi. Kunoga sente. That is the root cause of your journey. Baba, kan. Ndiku ndoje monsida kuluya. Kanjene tegeke. Kale, kale. Nje mchivu. Kodi, okobi, ulikuja Cambodia. South Sudan yeyo mambuka. Yeah, kale.